Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salam ala al-mab'uuthi rahmatan lil alameen. Wa ala alihi wa sahbihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Su'al al-nasema, Allah anasamehe madhambi yote ila shirki. Sasa, wale ambao wamewahingia madhambi haya kwa maana ya ushirikina, itakuwaje kwa kitubu watasamehewa? Bila shaka, hili la kuwa Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi za kushirikishwa ni wapo mwenye kumshirikisha Mungu atabaki na shiriki zake mpaka aondoke kwenye dunia bila kutubu. Lakini huu mushrik akiamua kutubu, kurudi kwa Mungu kwa toba iliyo mzuri na kung'oka kwenye maasi ya hao na kumwekea Mungu ahadi ya kutorudi kwenye uchafu huo ushirikina, fallahu subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na ni rahim. Kwa hivyo alokufa bila ya kutubu, huyo ndio yuko hatarini. Lakini alotubu kwenye hoho shirikina biidhinillahi alkarim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an washirk iingie katika jami'an, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala lingine nasema ni sharti wali katika ndoa. Wali ni sharti katika ndoa. Naam, fa ujudul wali ruknun min arkanin nikahi bin nisbati lil mar'ati faqat inda jumhuri ahli al-ilm. Kupatikana wali ni rukni, ni nguzo katika nguzo za nikaha kwa tegemeo la upande wa mwanamke peke yake mbele ya jamhuri ya wenye elimu, kwa neno la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma mra'atin nukihat bighairi idhni waliha, mwanamke yoyote aloolewa bila idhini ya wali wake, fanikahuha batilun, na hili Mtume alilirejelea thalatha marrat, wallahu waliyu tawfiq. Tayib, suala lingine linasema ni zipi nguzo za ndoa? Ndoa zina nguzo ngapi? Linnikahi arkanu thalatha, ndoa zina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza, mume na mke walokosa kizuizi cha wao kuoana. Nguzo ya pili ni kabuli kutoka kwa mume au mwenye kusimama pahala pake kwa unaibu ama kwa uwakilishi. La tatu ni ijabu kutoka kwa mwe, hii kubuli ni minazawji kwa maana kukubali. Na la tatu ni ijabu, ni lafdhu tazwij, temko la kuozesha linalopatikana kutoka kwa wali wa mwanamke. Nimekuozesha, na yule aseme nimekubali. Wayambaghi an yakuna al-ijab, na yapasa hii ijab na kabul, nimekuozesha nimekubali, ziwe zote mbili wadhihataini, ziko wazi. La labsa fihima, hapana kuchachilana chachilana kutoeleweka. Wadhalika bi an yakuna al-ijab, ni iwe ijabi lafzi tazwij, liurudihima fil Qur'ani al-Karim, ile zawajtuka kwa kaulihi ta'ala, falamma qadha zaidun minha wataran zawajnakaha al-Ahzab 30 na ngapi? 37. Wa kaulu fankihu ma taba lakum minan nisa 3 suratun nisa. Sasa matemko mawili haya, zawajtuka na kahtuka, mwona yamepatikana katika Qur'ani tukufu, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema mume anaishi na rafiki zake, huja kwa mkewe kulala anapojisikia tu, je, ndoa ya sihi? Ndoa ilisuhiki jambo toka waozeshwe.
Maadamu ilipacha wali, ikapacha mahari, ikapacha mashahidi, ikafungwa kisawasawa, ndoa ilisuhi kichamu. Tatizo sasa ni hili, la yeye kujichelewesha kuwiko maskanini na marafiki zake na kuandama yatakayo na starehe zake na kuja kwako anapojisikia. Tatizo liko hapo, hadiko kwenye kusuhi ndoa, ndoa ilisuhi kichambo. Sasa nkutachuliwa penye tatizo. Penye tatizo nkukemewa mwanamume huu ambao hataki kuambuka maskani na ameamua kuoa. Na maskani, hata kama hukupingwa, bora awe si maskani ya fusq, ya ufasiki. Lakini pia ukioa lazima uwe na badiliko. Sio kwamba kuwe ni mtu wa maskani, ulikuwa ni bachelor. Baada dhalika ukaozeshwa, ukao huonekana hapo hapo maskanini, huondoki kama ambao hukuwa huvasivo. Lazima tujirekibisheni jameni. Tujirekibisheni, tena kujirekibisha sana. Swala hili la tangamano la ndoa lisifanywe swala la kiholela. Basi wewe uliouliza, jua ya kwamba kuwa ndoa ni sahihi ni kurekibishwa hapo, pakirekibika pakiwa na maslaha haya. In yurida islahan yuwafikillahu bainahuma, ikiwa hataki kuambuka maskani kwa kukikataa chumba cha bibi harusi, basi potele mbali, ombele mbali talaka, yeye abaki na maskani yake na wewe Mungu akutolee mwenye kheri na wewe mwenye kuambachana na nyumba yako na rumu yako. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Swala nyingine linasema, mume ana bibi wawili lakini amepindukia kwa mmoja tu, nini hukumu yake? Umeona maswala jinsi alivyofuatana na pahala ni hapo hapo tu. Kila anaichia wa pili ntenge na tahana, kila chia bibi wa pili mbala. Basi hatuwezi kurekibika na mathana mathana hizo? Ikiwa haziwezekani, si lazima mathana. Juu ya kwamba hivi sasa mafatwa hutolewa, wengine mpaka kusema kwamba wengine hawataki mathana kwa kuwa huogopa. Hakuna ogopa mathana, vacho wataka mpaka ruba. Lakini sasa chuche saneni kwa mathana hizo? Haitakiwi hivyo. Hundo simamo wangu kulingamana na ninavyoelewa. Mathana mpaka uweze, huwezi mathana, baki na mmoja. Ndiyo Qur'ani tukufu, wala kuna kosa lolote linalokukumba wewe kwa kubaki na mmoja, huwezi wa pili. Wacho na vanene watakavonena. Lakini sikiliza sharia jinsi inavyosema. Huyu tayari ameuliza, na swala lenda hivyo hivyo. Mume ana bibi wawili lakini amepindukia kwa mmoja tu, nini hukumu yake? Hukumu yake, thabata alwa'idu fi dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam, limethubutu onyo kali kwa hilo kutoka kwa Mtume sallama haithu kala, kwa namna alivyosema. Alisemaje Mtume? Sikilizeni watu wa mathna. Mankana lahum ra'atani, yoyote alikuwa na wanawake wawili, bibi wawili, kina mathna. Famala ila ihdahuma, akapindukia kwa mmoja, mwingine ikawa hashughulikiwi tena. Na kwingi ndiko kunavokuwa, si vyote. Kwingi kwa wengi huwa hivi. Akisha kuo hupindukia kwa wapili, wa kwanza tena ikawa nkuchesika tu maskini ya Mungu, si haki. Mankana lahum ra'atani, yoyote alokuwa na bibi wawili. Famala ila ihdahuma, akapindukia kwa mmoja. Jaa yaumal qiyamati, huyu nzee wa mathna atakuja siku ya kiyama. Washiquhu mailu, na ubavu wake umepinduka. Kwa nini ubavu wake umepinduka? Ajulikane kwamba kulikuwa amepinduka kwa bibi mmoja. Waqad manaa Allahu tabaraka wa ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu kakataza aliyetukuka aliyewajuu, minataaddudi, kutokamana na mtu kuwa na bibi wengi. Kakataza kivipi? Fi kitabihi, katika kitabu chake kitukufu kitakatifu. Idha khafa al-insanu alla yaadila, acheleapo na kuogopa mwanadamu kutokufanya uadilifu. Ukitofanya uadilifu, katazo ni katazo, huna haki ya kuwa bibi wa pili. Faqala Allahu azza wa jalla, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mukichelea mukiwa na hofu ya kutofanya uadilifu, kutofanya usawa, bakini na mmoja. Ni aya tukufu hii katika Qur'ani. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa ta'ala. Suala lingine linasema, mke kila kitoka mpaka ajipambe, mume hataki, je mume afanyeje?
mume ana haki akukwambia ukitoka usijipambe, kisha hutoka humpambia nani la ilaha illallah? Wewe jipambe uko ndani ya nyumba, na pengine ukiweko ndani ya nyumba ya mumeo hujipambi, ukawa umebaki na ile ile tumidera ya kunuka moshi na ya upishi na ukanyuka nao hivyo hivyo. Lakini ukitaka kutoka kwa kujirembesha na kujipamba na kujifukiza, mume hataki, huna haki ya kufanya hivyo. Sasa mume hataki, je, mume afanyeje? Ni amuonye asifanye tena hivyo. Fala ya juzu lil mar'ati fi'la dhalik, haifai kwa mwanamke kufanya hivyo. In mana'aha wa in lam ya'dhan laha fi, akimzuia na akitompa idhini. Wa nansah bi mu'alajati dhalika, twatoa nasaha litibu hilo bitafahumi wa tashauri, kwa kufahamiana na kushauriana. Likishindikana pana step nyingine. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.